Aya, munafu kira nome nomeko kulu swahili, sawa sawa. Hata lufoti foti luosi fuche kwa kidogo. Alafu baada ya hiyo, tuite mgeni wetu wa siku ya leo. Aya, mheshimiwa ndugu yangu, deputy party leader wa ODM, ndugu yetu Oparanya, mheshimiwa Wabdalangi Rafael Wanjala, senator wetu, ambaye ni senator wa Migori, ambaye ndio chairman wa disaster committee, ndugu yetu Eddie, na timu yake, dada yangu Catherine Omanyo, ambayo pia yako kwa hiyo disaster committee, our DCC, wacha pia mimi nijiunge na nyinyi siku ya leo, kusema kwamba tunataka kushukuru sana chama chetu cha ODM kupitia deputy party leader kuja kujiunga na sisi kuweza kupeana chakula kwa watu wetu wa Budalangi hapa ambao wameathirika. Wengi mnajua kwamba hali ya anga imebadilika sana. Tumeona River Nzoia inaleta maji mingi na hakuna mvua hapa. Tumeona River Yala inaleta maji mingi na hakuna mvua hapa. Tumeona ziwa la Victoria badala ya kusukuma maji kule River Nile tena inarudisha maji hapa Budalangi. Hiyo maneno mmeshawahi kuiona? Si mmeona hii ni maneno ya ajabu? This is because of climate change. Climate change is here with us. Na hatuwezi kuendelea kufanya vitu vile tulikuwa tunafanya zamani. So mimi nitasema kama serikali ya ugatuzi ya Busia, tumesimama na nyinyi, tumejua ile tabu watu wetu hapa Budalangi wanapitia. Na county peke yake haiwezi kumaliza hii shida. So mimi nitakuwa tu tena nahimiza washikadao ambao tulikuwa tunasaidiana nao, wae watu wa Red Cross, iwe serikali kuu, iwe organizations ambazo zinahusika, UNICEF, sisi tunawashukuru kwa ile collaboration wamefanya. Lakini bado haitoshi. Watu wa Budalangi hapa ni watu wa bidii, sio watu wa kuomba chakula. Ngombe bado kwa sababu ya kulia. Lakini hii shida ndio imetukumba. Sasa sisi tutasema hii tunafanya ni ya dharura tu kujaribu kusaidia. Lakini ile ya muhimu sana ni kupata suluhu. Hii mambo ya carbon seeding ambayo wanaongea hapa Yala Swamp, hiyo pesa sisi kama serikali za ugatuzi hatupati. Mambo ya carbon credit sisi hatupati. Na hiyo pesa ndiyo ingekuwa inatusaidia hapa kupata suluhu kwa hao watu wetu. Tukiangalia ile mambo ya national disaster ambayo tulisema pia we declare disaster hapa Budalangi, tuko na karibu kambi 14 ama sijui kama imepita hiyo bwana DCC. Imepita hiyo. Tuko watu karibu kambi 14 watu wako kwa makambi. So hata watoto wetu wengine hawaendi shule kwa sababu ya hiyo shida ya maji. So I also want to appeal to our national government through the National Disaster Fund waweze kutusaidiana na sisi hapa Budalangi kutatua shida ambazo zimekumba hapa. Mabarabara imeporwa, chakula kwa mashamba imeporwa, mashule ziko chini, machoo ziko chini. Tunajaribu kama county government lakini hatuwezi kumaliza hii kazi peke yetu. So sisi leo tunashukuru kwa ODM ambaye ndio pia chama tawala hapa Busia, kwa sababu mimi ni governor wa ODM, si ni ukweli? Lakini pia mimi ni governor wa Busia yote, si kila mtu ni mtu yangu. Kwa hivyo mimi nasema ODM asante kwa kukuja kushirikiana na sisi. Na vile mheshimiwa Rafael amesema, hatutaki pia sisi tubague watu wetu. Kama kuna watu wetu ambao wako na shida, o mwinya mukaba ne muongone ninga mwabana mutibalaba kabana bongone kani mwazi mwinya balaba kabana bongone lani mwazi mwinya mukaba ne muongone nisiba nabu olaba tikani mukaba ne muongone aya lumu nabu olani olubi naba
Sawa sawa. Hadi senda hapo sifu nyasa. Bado narudi. Ile chakula tumeleta leo bado tu ni kidogo kusaidiana na chama yetu ya ODM, si ndio? So party deputy party leader pia atazungumuza. Ya mwisho mimi nataka kuambia deputy party leader, ndugu yangu Oparanya, siasa ni maisha ya watu. Sai baba yetu Raila Amolo Odinga ametushikilia mikono hii miaka yote. Na wewe ni deputy party leader. Mimi nataka tu kukuambia kama baba Mungu atafungua njia aende kule African Union. Hii miaka yote umetembea na baba. Najua hata wewe sasa pia umetosha. Kozaka saa era kha. Lakini bindu binoisa chini pako ebaki reho. Obero nyalo linda ngo te bakuberesa ni siba kuberesa. Kose? Yebaki reho. So ndugu yango Oparanya, umesikia vile watu wa Budalangi wanasema. We pima mzuri. Kama baba anaenda kusaidia Afrika na nyinyi mkibaki hapa, itakuwa ngumu sana kwetu. Haswa mimi nazungumuza kama gavana wa Busia hapa, ambaye ndio county iko na wasajili wengi wa ODM hapa Busia. We are number one kwa ODM. Ni ukweli ama si ukweli? So tukiwa kama county number one, hatuwezi taka chama iharibiwe hapa Busia. And I will not accept under my watch. Hata kama mimi nilikuwa sina cheo, lakini mimi ni gavana wa ODM. Na kwa party hii mimi nikisema hata nataka kuwa chairman, simutanipigia tu kura. Hata nikisema nataka kuwa secretary general, simutanipigia tu kura. Lakini tunataka tulete watu pamoja. So hii sarakasi ambayo inaendelea hapa Busia, isipokoma sisi tutaamua. Kwa sasa baribatio, obera sisi watu wa kujifunga na jamu. Musipokomesha hii sarakasi ambayo inajaribu kuja hapa Busia, sisi tutaamua kwamba watu wenyewe waende uchaguzi, wachague viongozi wale wanataka. Lakini pia tukikubaliana kwamba watu wafanye consensus, hiyo pia sisi tuna support. Lakini we don't want the humiliation ya hii michezo ambayo inajaribu kuletwa hapa. So deputy party leader, mimi nimekuambia hii michezo ambayo inajaribu kuletwa hapa kufuruga chama hatutaki. ODM iko Busia hapa over 90%. So kama mtu unataka kutafuta pahali ya kuingiza watu kwa chama, enda huko Nairobi, enda wapi, lakini Busia here everybody is ODM. So hapana letea sisi siasa kidogo. Na mtu akitaka kusimama kiti wa declare kwamba utasimama kiti. Lakini hapana changanya hiyo vitu na vitu ya chama. Chama ya ODM hapa ni ya watu wa Busia what? Na hiyo ndio sisi tunataka. Anybody should be free. Ukitaka kuwa governor kupinga Otuoma kwa ODM ukue free. Sio ndio kitu sisi tunataka? Hatutaki ati watu wafungie na kuanza kufanya vitu vingine. Hiyo tu ndio mimi naweza kusema, na sisi tunasema pia kama watu wa Busia na watu wanachama wa ODM, kama wewe utataka kulinda chama kama baba bado yuko kule nje, sisi tutakuunga mkono mia kwa mia. Mukisaidiana na ndugu yako Joho, lakini pia sisi tutasema hii ndio ngombe yetu tumeleta kwa soko. Na hii drum ngo kuire ngombe yao. E ngombe so kuire ngombe yao da. Ulani fwe ngombe fwe nini. Kwa soko na kuire ngo, e nyindu. Lakini tunataka chama iwe pamoja. Joho ni muhimu, Oparanya ni muhimu. Lakini baba akisonga, efo kumana kuti Oparanya nyandu kona na dira sana. Baba nasi iri ruanyira. Ama hiko shida hapo. Hapo hiko shida. So mimi hapo nitakomea hapo. Kwa maneno ingine, wakulima wa mchele hapa, najua tuko na shida kidogo, mambo ya kulinda mchele na mambo ya kufanya drying. Na kama serikali ya county ya Busia, tunatafuta dryer ili tuweze kuleta dryer hapa Budalangi kwa watu wa mchele. Mchele kwenye mnyale huo mesa, mungira yanda hii, itanyola kwa shida. Ya pili, tumesema pia ile mambo ya irrigation, ile ambayo tulisema ile nini, mambo ya kupiga maji na stima, sasa hiyo inakwisha. Maji itakuwa inakuja ikiteremuka yenyewe. Na kwa hiyo serikali ya county tumekubaliana na National Irrigation Board
kwamba they are going to hand over hiyo 5,000 acres, sisi tushirikiane na nyinyi na cooperatives to our support kama county government. Which means sasa Budalangi tutakuwa tumetoka ile 3,000 acres, tutakuwa karibu na eka 1,800 ya mchele, ndio tuenda tuanze phase 2 ili ya kuhakikisha kwamba hapa Budalangi tutaweza kuwa na ekari 20,000 ya kutoa mchele. Na hiyo ni ambition yetu ya kujaribu kuhakikisha kwamba Budalangi becomes one of the biggest rice producers in Kenya before 2027, so that tupunguze mambo ya kuagiza mchele kutoka kule nje. Abanya na suku bakuli bila ida. Awaka ndi kubaku nyo reko sindu. So hao niyo sindu suku rusu kumana nasio. Habini vika alibense ya lome lome ni ukweli. One of flagship project yetu. Unajua wanasemanga water water everywhere, lakini not a drop to drink. So hapa Budalangi tunajua maji metuandama. Lakini maji ya kukunywa tumekuwa nayo shida. Lakini katika bajeti ya sasa, flagship project yetu ya maji ni hapa Budalangi. Na nafikiria Kalibenza alishika hiyo rada vizuri. Hiyo tutasupport. Hiyo mambo ya pesa mfukoni itafanyika tu kama hii watu wetu pia wako na pesa mfukoni. Abantu banopaka bose babende sende Musa ho. Na hivyo niyo vikurulu wananabyo. Hiyo mambo ya grants na nini na kuhakikisha mchele inafanya, sisi tutasaidiana kwa hiyo kazi. Otherwise sina mengi, muda umeenda. Wacha sasa niite mgeni rasmi wa siku ya leo, the deputy party leader of ODM, awazungumuzie, alafu pia tuweze kuhand over hii kazi ya siku ya leo. Karibu sana, mkuu ya engoma kabisa.